Ewe Mtanzania, tuungane na rais wetu kuzuia na kupambana na rushwa. Nitapambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi na bila haya yoyote. Dawa ya ajipu ni kulitumbua. Na mimi nimejipa kazi ya kuwa mtumbua jipu. Vitendo vya rushwa na ufisadi vinawanyima haki wananchi na kuitia hasara serikali kwa mabilioni ya fedha ambazo zingeweza kutumika kwa ajili ya kujenga miradi ya maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Siku hii ya leo ya tarehe 5, Watanzania wote tuanze kupambana na rushwa. Na tupambane na rushwa kikamilifu kweli, kama ambavyo vijana hawa leo wameguswa kutueleza sisi wazazi wao kwamba rushwa ni mbaya.
Ninamshukuru waziri amewachangia hizo. Sasa sifahamu na yeye kama ni rushwa. Lakini ninajua ametoa kwa upendo mkubwa alivyokuwa akiguswa na vijana hawa ambao kwa kweli